Ilikuwa masaa 12 na nusu tulipokuwa Chwele tukashuhudia kijana mmoja mwenye alikuwa anapandika hizo picha za mheshimiwa Ruto. Ilikuwa masaa saa 12 jioni, tulikuwa kwa stage, sisi tunaendesha boda boda. Alafu kuna jamaa alikuwa anatembeza posters za Ruto. Asakakuja watu wakamwambia kwa stage, wakasema sisi ni wa UDA, tupee hizi makaratasi pia sisi tupandike kila sehemu. Alafu kuna jamaa alikuwa huko nyuma, huyo mwenye alitungwa kisu na nida baba alikuwa huko nyuma. Huyu jamaa penye pia aliongea tu hivyo, tupatie pia sisi makaratasi. Sasa akafanya nini? Na huyu jamaa alichomoka kwenda kumshika. Alafu huyu kijana anaitwa Akiri wakaingia hapo kumshika. Sasa huyu jamaa mimi kuenda hivi, huyu jamaa akachomoa kisu, kuchomoa kisu mimi nikarudi nyuma, akatunga huyu Steve kwa tumbo na akatunga kichane mwingine anaitwa Kiramu kwa mkono hivi. Mara hiyo huyo Steve hakujua hata pia ametungwa, akatoroka kaenda nyuma. Alafu huyu fenya aliruti nyuma na huyu kijana, tukasema nikapiga kelele nikaitia boda, huyu mtu ametunga mtu na asiende, tafadhali asiende. Nilikuwa kwa hoteli nikasikia maoyo kwa mbele, tukasikia ni kama wanacheza. Baada ya kusikia Steve anashika tumbo, kama anasema hey, kweli umeniua. Nikashinda nini sasa Steve, kwa nikaangalia Steve anapiti damu kando. Ukimbia kufuata mtu mwenyewe tumekimbia na kizu na mamawe, mwisho akaruka kwa pikipiki akaenda.